Yes, ebana anaambia kwamba mwamba ya kwake mtu mzima Vanny Boy kutokea Next Level Music imeendelea kufanya vizuri kina manoma, lakini pia mwisho wa siku imeleta mafanikio makubwa kina manoma hususan kwenye platform ya TikTok. Nikukumbushe kwamba miongoni mwa ngoma ambazo zinaendelea kufanya vizuri kwenye upande wa TikTok ni mwamba ya kwake Vanny Boy, na mwisho wa siku bana nikuombe kwamba imefikisha zaidi ya watazamaji milioni 50. Ni kitu kikubwa sana, lakini pia ni miongoni mwa ndoto ya kila msanii ambaye anakuwa anafanya game ya muziki Bongo Flava. Sasa nikukumbushe kwamba mwamba ya kwake Rayvanny Boy, kwa nini hongera zimekuwa ni nyingi sana kwa upande wake. Nikukumbushe kwamba sasa hivi kwenye muziki Bongo Flava wasanii wengi huaga wakitoa kazi zao huaga wanasindikiza na kiki. Nazungumzia kwamba ili kazi iende inabidi utengeneze kiki ambayo itakufanya uiboost kazi yako, lakini kwa upande wa Vanny Boy sasa hivi imekuwa ni tofauti kwa sababu jamaa bana ameamua kufanya muziki serious, na kama unavyoona bana kwa kipindi hichi jamaa amefanya vizuri lakini pia bila kutumia kiki yoyote. Nikukumbushe kwamba wengi walikuwa wanategemea kumuona Vanny Boy akijibu kutokana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea hususan kuhusiana na Paula Kajala na familia yake. Nazungumzia pale ambako walikuwa wameannounce kuhusiana na ndoa ambayo ilikuwa imefungwa kati ya Paula Kajala na mume wake ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Ali, na pale ambako tetesi zilikuwa zimezagaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Nazungumzia kwamba mbanga zilikuwa nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii na taharuki ilikuwa ni kubwa. Watu walikuwa wanategemea kumuona Vanny Boy akijibu ama akireact, kwa sababu miongoni mwa washikaji pia walikuwa wanazoea kumuona ni mtu fulani hivi ambaye anaweza kujibu kila time, ama ni mtu fulani hivi ambaye hawezi kukaa na kitu, si ndio? Lakini ilikuwa tofauti kwa upande wa Vanny Boy, na hiki ndicho ambacho kimemfanya maintain kutengeneza kazi nzuri, lakini pia kutokuhusishwa kazi zake na utengenezaji wa kiki, kwa sababu kama kwa kipindi kile pia angejibu chochote basi ingeonekana kwamba ni mshikaji fulani hivi ambaye hapendi apitwe na chochote. Nikukumbushe kwamba hii imemweka tofauti na amekuwa ni tofauti na mtu mzima Harmonize TZ. Nikukumbushe pia kwa upande wa Harmonize, jambo la kiki limekuwa ni jambo ambalo wengi wanaamini kwamba mtu mzima Harmonize hawezi kufanya muziki bila kiki, kutokana na hata kwa kipindi ambacho Haji Manara aliachana na mke wake namzungumzia Rushaina, Harmonize hakutaka apitwe na ile kiki. Kwa hiyo mwisho wa siku bana tulimuona Rushaina akiwa Konde Village, Konde Gang Village, na mwisho wa siku mambo kani mengi kina mwanamama. Sasa upande wa Vanny Boy imekuwa ni tofauti, lakini pia nikukumbusha sasa hivi sakata ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Vanny Boy kuonekana akiwa ana vibe na ngoma ya kwake Alikiba, na katika miongoni mwa ngoma ambazo aliwahi ku vibe nazo kwenye show yake ambayo ameenda na alienda kufanya kule Mwanza, tulimuona akiwa amemtagi mtu mzima Diamond, ali vibe na ngoma ya Diamond, ali vibe na ngoma ya Mario na wasanii kadha wa kadha. Lakini cha kushangaza pale ambako wengi waliona ame vibe na ngoma ya Kiba wakategemea kumuona pia mtu mzima Harmonize, nazungumzia ngoma Harmonize labda mtu mzima Vanny Boy ata vibe nayo na nini, lakini imekuwa ni tofauti, na hii inaonyesha kuwa basi mpaka hivi sasa bado kuna tofauti kati ya mtu mzima Vanny Boy pamoja na Harmonize TZ. Nikukumbushe kwamba kuna siku kadhaa hivi ambazo Vanny Boy alikuwa na tour yake kule nchini Kenya, na alipofika bana aliulizwa kuhusiana na yeye pamoja na Harmonize TZ kama kuna kipi ambacho kinaendelea, je, kuna tofauti kati yake yeye pamoja na Harmonize. Na jambo ambalo alikuwa amelizungumza akasema kwamba ana appreciate namna ambavyo Harmonize anafanya kazi zake na vitu vingine kama hivyo, lakini pia anamchukulia kama bro wake. Kwa hiyo hawezi akawa na tofauti na Harmonize TZ, wala hawezi akawa na ugomvi na mtu mzima Harmonize TZ ama wengi hupenda kumuita Jesse. Sasa kwa kile ambacho kilikuwa kimezungumzwa, wengi wakawa wameamini kwamba kila kitu kitakuwa kimeshaisha, lakini mpaka hivi sasa baada ya kuonekana mtu mzima Vanny Boy hakutagi ngoma ya Harmonize TZ wala hakuwa na vibe na ngoma yoyote ile ya Harmonize wala mtu yoyote kutokea pale Konde Gang, basi wakaamini kwamba kuna utofauti bado ambao unaendelea kati yake yeye pamoja na mtu mzima Harmonize TZ. Bana, kuna mengi mazito ambayo yanaendelea sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii. Naomba nikusogeze kile ambacho alikuwa amekiandika mtu mzima Vanny Boy baada ya ngoma yake ya mwamba kufikisha views milioni 50. Jamaa bana kwenye Insta story yake aliposti picha ambayo ilikuwa ni
ina mjumuika wa video mbalimbali zile za TikTok, na mwisho siku akawa ameandika pale viewers milioni 50, si ndio? Na ukizoom vizuri kwenye hii picha ambayo alikuwa ameipost mtu mzima Vanny Boy, utaona pia hata TikTok wenyewe wameonyesha pale namna ambavyo numbers zinaonekana ni viewers milioni 50.2, si ndio? Yes. Sasa hizi ni update ambazo nimekusogezea kupitia kimedia social msingi sasa hivi. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe kama bado hujasubscribe, na kama unatazama kwa mara ya kwanza kabisa, ni kwambie hii ni kimedia, ni sehemu yako pekee ambayo utakuwa unaendelea kupata burudani pia na taarifa mbalimbali ambazo tutakuwa na post kupitia kimedia. Kwa cha msingi kabisa cha sasa hivi ambacho unatakiwa kufanya ni kusubscribe, si ndio? Lakini pia kugusa alama kengele hapo chini ili uweze kuwa kwanza kabisa kuendelea kufurahia na kuburudika na kutazama kile ambacho kitakuwa kinapostiwa kupitia YouTube account yetu ambayo tunatumia kama kimedia. Alafu kila kitu kitakaa sawa kabisa. Na cha msingi sasa hivi pia usisahau kushare kile ambacho utakuwa unakitazama kwa washikaji zako, unazungumzia ndugu jamaa na marafiki. Hiki ni cha muhimu zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo make sure kwamba kile ambacho unakitazama sasa hivi una share na washikaji zako, kusudi uweze kupata time nzuri pia kufahamu kipi ambacho kitakuwa kinaendelea sasa hivi. Kuna mengi sana ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, kwa hiyo hakikisha kama pia mtazako anakuwa ni sehemu ya kutazama kile ambacho umekitazama. Asante sana kwa time yako nzuri pia na kikubwa kupitia kimedia. Mpaka time nyingine tena kupitia kimedia, mimi nikwambie kwamba kwaheri kwa sasa.